Alright, tena ndani ya nyumba na DJ Chazi Moshi Kibororoni. Unapata movie mpya latest kila siku. Ni zile za kizungu, kihindi, kichina, Nigeria movie, na zile za kikorea. Ni ndani ya ofisi za DJ Chazi pale Moshi Kibororoni sokoni, unampata vyema kabisa. Bila kusahau huduma safi kabisa ya flash disk, memory card na card reader, nazo zinapatikana. Pia na kodi vyombo vya muziki kwa sherehe aina zote. Unaweza kachikinaye mkali kwa ajili ya muziki. Pia na huduma ya M-Pesa katika studio zake masaa 24. Huduma ya M-Pesa inapatikana. Ni muuzaji mzuri wa M-DVD, anapatikana Moshi Kibororoni sokoni. Bila kusahau pale Kindi Kibaoni, utampata vyema. Kindi barabara ya simu pia anapatikana. Kindi Mawaleni sokoni pia utampata. Boma ya Mbuzi mkabala na Koka Demba pia anapatikana. Mtaalam wanamuita DJ Chazi, studio ndani ya Motown. Alright, ndani ya nyumba tena, mpenzi mtazamaji, bila cash. Yeah, yani kama kawizi, kama dawa, bila tunatoka mchezoni. Kama tukizipiga uzeni na ujanani pia tunazipiga, ni kizaza. Alright, ndani ya nyumba tena ni Top Man Selector Singano DJ Mtoto Boka, nikiingilia kunguruma katika mitambo mizito kabisa ya Singano Movie Studio, all the way from machine. Hakuna kitu ambacho kinaharibika papai. Yeah, we are together is one. Okay, basi na ule kigongo chetu cha uhakika, kile cha kueleweka, kitu ni the last warrior ya mitamboni. Hatimaye basi ni katika harakati za kuelekea nafasi ya zimu, nafasi ya 41 na kuendelea. Hii hapa ni 41 ndo tunaelekea hivyo. Kwanza ni trailer, alafu tutaendelea pale tulipoishia. Ni kizaza, nipatashika nguo kuchanika, we mwenye utaona. Alright, haya yote ni matukio ambayo tumeshapitia hapo awali. Usishangae mdugu mpenzi mtazamaji. Kwanza tunafanya recap, kisha tutaendelea pale ambapo tuliishia. Hata na hivyo binti aliulizwa mambo ya ndoa, akatoa feedback zake, lakini alishasema kwamba ndoa sio kama alivyozani. Shifa. Haya yote ni matukio ambayo tumeshapitia hapo awali. Ni mwendo wa kurecap, alafu tutaendelea pale tulipoishia. Hatimaye kumbuka basi, nafasi nzuri, nafasi ya 41 hii hapa. Huangwa, hili ni yao tatang sharen kai. Yao zimu kwani tuyo waka shuwa chula ya. Yao ni nishu lea. Sehemu ambapo tulishia ni wataalamu walikuwa katika mazungumzo. Mazungumzo ya kiwataka yato wafanye kitu kwa ajili ya kwenda kuwatetea wale ambao inasadikika bado wamekamatwa, wameshikiliwa kinguvu na timu nzima ya General Tianjuang. Dushu, Kamo Dashu, hai wa die, doshi zhihuibu de chengyuan. Mtoto hiki alishauri kwamba vijana kazi hiyo angeifanya vyemba zaidi kuliko wazee kutaka kwenda kufanya mustakabali wa maongezi, na maana kwamba yani waende kule kama wawakilishi kwa ajili ya kuzungumzia swala la amani. Kwa hiyo kitu anachoshauri binti ambaye ni usha kwamba wangeenda vijana wenzake ambaye ni vyema kabisa, lakini vijana atakiwa wajiandae kabla ya kwenda. Ndo kitu ambacho anakazia binti ambaye anaitwa nani, Alika. So mbona kuona pigo ule dudu da zamba haya toye tajia shoto to handoya. Ila ina tabu kwa kuwa tumeshajua kitu cha kufanya. Itatupasa si kufanya hivyo. Nisha. Hii ni kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Haya, huko wananchi baba.
waliitwa leo hii na hatimaye kuna ujumbe hapa umeandikwa. Kutunfaji. Leo kuna hukumu ya kifo kwa watu kadhaa. Na hayo ni maandishi hapo yanaonyesha majina ya watu ambao watakufa. Pamoja basi na kuhitajika wananchi wafike katika eneo la tukio kushuhudia kifo cha waasi. Wanasema ni waasi ambao walikamatwa kule ndani ya Parangulo wakati wanapigana na jeshi. Ngoma zinapigwa kuashiria kwamba ndio utaratibu wa kuwachinja unaanza. Waziri wa ulinzi yuko hapo na mzee mzima Changjuang. Unaona afu ni mwingine ni wachali wadogo kabisa. Leo inatakiwa wachinjwe yani. Vichwa vikatwe. Amri ikatoka sasa kwa waziri wa ulinzi. Attention. Sijendala. Ambia jenero sasa malizia. Jenero kachoka. Shushu. Aya. Wasogee watu walioshika mapanga. Hatimaye akasogea hizo njemba baba. Yaani napimiwa hapo kwenye kichwa hapo. Unakatwa kichwa utaki ama? Ni kizaza. Zikavutwa juu. Cha. Mambo hayo. Vichwa tayari vimeshakatwa. Naona watu hata wanaangalia pembeni. Ni kizaza. Udo. Kwa haya taarifa zinapika huko ndani ya Parangulo. Bwana wewe, kuna watu ambao wamekatwa vichwa. Ile barua ambayo ilikuwa imebandikwa hapo na majina baadhi ya watu. Ndio hii hapo. Je, tu hizi sawa sio? Sio hizi tu. Kwa wote. Asalikika ni takriban vijana 20 wameshauawa sasa kwa kukatwa vichwa. Na asalikika kuna wafungwa wengine ambao wako ndani ya lockup. Watatoka saa yote wale wafungwa ambao wameshikiliwa katika hizo lockup na hatimaye kukatwa vichwa na wao. Ili wauma sana kwamba wenzao wamekatwa vichwa aliyekuwa wao hajafanya chochote. Amna hata step moja ambayo ameifanya ya kwenda kuwatetea. Watu wakaanza kushushiana maneno. Si mnaona sasa? Hivyo ndivyo inavyokuaga watu wakikosea. Watu wanaanza kurushiana maneno, si unaona mambo yalivyokuwa. Mtaalamu ambaye ni shifu akamwambia kimya. Ambe kazi tunaifanya leo leo. Aya, vijana wakaamua kuifanya hii kazi wao wenyewe. Mzee Shila alikuwa anataka kusogea kazuia na Tianglong. Wewe vunga. Ambia je, maamuzi ya shifu atakuwa mazuri? Uende kama maamuzi yake yakawa mabaya zaidi akapoteza vijana. Ambia shifu anaaminika. Wala usitie shaka juu ya mtaalamu ambaye ni shifu. Mwache aende ndani ya Shangxi. Atarudi salama akiwa na wao vijana. Kwa hiyo mateka wote watarudi. Sisi hatuiti wafungwa, tunaita mateka. Ni watu wetu ambao wamechukuliwa kimabavu. Kwa hiyo watarudi wakati wowote. Wewe ondoa shaka kuhusiana na hilo. Ambacho na mimi naamini kwamba watarudi. Kwa hiyo tusubirie tu kutoka kwa vijana wetu kile ambacho watakifanya. Ai. Nyakati za usiku sasa. Wataalamu hawapa. Wamepanga kuvamia kule katika zile sero kwa ajili ya kwenda kuokoa wenzao. Tazamia wamekuja wengi kweli kweli. Hii ndio sehemu yenyewe ambayo wamehifadhiwa wenzao. Wanataka waingie ndani yani kinamna waweze kuwachukua wenzao chapu wapite nao hivi. Amtuone kama watafanikiwa. Haya baba. Watu si wakasogea mbele. Mbele yao baba. Aya. Hao. Wataalamu wamefika baba. Hapa kimenuka, utakaa uamini. Sasa akaongea na Tagaa. Tagaa ni huyo jamaa ambaye ana vinywele amevifunga, rafiki yake sana. Haya, wakarusha hizo huku baba. Haraka haraka sasa wanapanda. Tazamia wanaume hao ni kizaazaa eti. Wanapanda kupitia hizo huko. Chapu. Watapanda kupitia huko alafu wataenda tuwafungulie wenzao geti. Kwa namna ya kipekee. Utakaa uamini. Muona mambo haya. Njemba sasa inafika juu. Wakashusha hizo huko. Chapu chapu, kuna askari walikuwa wanapita hapa.
Lakini wao washafika juu baba. Wako hapo hapo utakaoamini. Haya sasa. Wakazirejesha ili wengine waendelee kupanda. Kwani hamna tabu baba hapo. Haya sasa, kikosi bado cha maafisa kinasonga mbele. Huku njemba zinazidi kupanda. Hata wakina dada nao wanaendelea kupanda ndani ya jengo hili chap chap kwa ajili ya kuwakomboa wenzao. Wamefika mtu tano hapo juu. Haya. Patrol ya gereza hili ni nzito. Bado patrol ni kubwa sana. Wakazidi kuongezeka. Baada ya kupanda na kumalizika, au kadhaa ambao walipanga kupanda, hatimaye basi wakawa wamefika hapa ndani. Asa mtaalamu hapa na kierere. Unajua kuna wale watu wana kierere hata katika mambo ya vita. Yeye ameambiwa alale chini anachungulia. Mtaalamu si akamwona, wewe nani? Jamaa mtaalamu akampiga risasi. Wewe unafanya nini wewe? Ambaye ametuona. Amewaonaje wewe pumbavu? Huyu jamaa saka waletea wenzake kizaza. Zikalia chuma. Haya sasa, bidi wasogea haraka haraka. Wagawanyike vikundi, wakienda wote sehemu moja tutakufa kwa pamoja. Haya haraka haraka. Maafisa wamewaona. Chuma zikalia baba. Cha. Ni kizaza. Ahe. Chaka mchaka na ili dude ni balaa. Cha. Kimbia huko na kule baba. Akutafuta sehemu ya kuokoa maisha yao. Asa mengi yule mtoto wa waziri wa ulinzi naye na wenge balaa. Shashono shama? Bangpi. Hawa nasema umesikia sauti ya risasi, anambia hatujasikia sauti ya risasi vizuri. Nende kaa, kuna mtu alikuwa na testi. Tayangu shi. Huyu mtoto waziri wa ulinzi ni kichaa, akaambia keni silaha zenu tu kibindoni. Hamna tabu. Mtaalamu haraka haraka akajiongeza na binti. Pandisha binti hapo kwenye ukuta. Na yeye tena akafuata. Shaya. Mzee, kuna kitu nimesikia. Baba. Kuna kitu nimesikia. Wewe pumbavu nini? Na shule. Acha kunitishatisha, umesikia nini? Baba. Tuendeni. Huyu jamaa ni mjinga kweli, wenzake kuna kitu amesikia kama kishindo. Lakini akakataa kaondoka. Haya sasa, wataalamu wawili wameingia ndani. Binti ambaye ni Oya, kwa sasa anajiita jingia ili amewekwa kwa vile ameolewa na mtaalamu. Yaani alitaka kujiita jingia ili aolewe. Na akasema Yesu mdogo wake na mtaalamu ambaye ni Shifo. Lakini Shifo akamwambia hamna kitu ambacho itaendelea. Wewe nitakuchukulia kama mdogo wangu siku zote. Kweli? Haya, ngoja tuone. Hapa ni karibu kabisa na nyumba ambayo anaishi General. Najua kumbuka sehemu ambayo anaishi General ndo kunakuwa kuna kikosi kikubwa cha jeshi. Na maana ni kama kambi za jeshi, japokuwa mtaalamu anaishi katika maeneo haya hapa. Huyu ndo mke wake na General Chang Juang. Alikuwa katika mambo ya ibada. Yeye ni mtu ambaye anaabudu hiyo miungu ambayo anaoiona hapo mbele. Ndio miungu ambayo anaiabudu yeye. Yeye anaabudu Mungu mmoja ambaye aliumba ulimwengu wote. Yeye anaabudu masanamu bana. Waliojitengenezea wao kwa mikono yao. Hiyo ndio imani yao. Najua imani ni kitu cha ajabu sana. Mtu anapoamini upotofu basi huwa mpotofu mazima. Okay. Haya, wakaingia upande wa ndani sasa. Binti yuko pamoja na mtaalamu ambaye ni Shifo. Wanazidi kusogea mbele, lakini kuna wanajeshi huko wanapita. Patrol. Hii si nyumba ya General. Ni kizaza. Hasa wanajikuta kama wamewekwa kati. Baba we, wakabofya ndani wakaingia katika hichi chumba. Wamejikuta wameingia katika hichi chumba hapa. Askari wanapita hapo mbele baba. Sasa ni kizaza, hatari lakini salama. Na huu mchezo huwezi ukacheza vizuri kama uoni vizuri. Huu ni mchezo ambao unahitaji tension sana. Yaani umakini wa hali ya juu wewe tu. Haya, wamefika ndani. Kwenye hichi chumba, hichi ni chumba cha General chi ambacho wameingia. Ni katika hali ya kujificha. Wamejikuta wameingia katika chumba cha General. Na ndani ya hichi chumba cha General ndo kuna ule upanga wa ukoo wa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Aliona upanga ambao aliona katika ndoto kama umepotea. Leo amekutana nao hapa, ni upanga wa babake. Mtaalamu akachukua hii mashine ya kazi. Hii ni mashine ya kazi ya ukoo wao baba. Utakaoamini. Mtaalamu akaikamata barabara. Akachomoa akautazama.
mambo hayo. Aya, bado ni ndani ya nyumba wataalamu wakachomoka mdogo mdogo. Yaani katika ule mwendo wa kunyatanyata, unatembea kidogo unanyata, unaangalia kushoto na kulia, kama mambo ni clear unasogea. Sasa. Aya. Wakina Tagana wakasogea huko. Lakini katika hawa wawili, huyu mmoja akamwambia mwenzake atangulie alafu yakarudi upande wa nyuma. Na maana kwamba mtaalamu Zekawa ni mmoja kati ya watu ambao anahitaji wenzake wengi katika matatizo, sababu hata pale mwanzo alipiga risasi basi na kuonekana yeye, isingekuwa ile swala la kupiga risasi ni uzembe wake. Sasa anaulizwa mwenzako yuko wapi, anaambia amerudi upande wa nyuma, kuna kitu anaangalia. Hawa wataalamu sio kukubali, haina tabu, lakini yule mtaalamu kuna sehemu itakuwa ameelekea. Haya, katika eneo lingine ambalo jeni anapenda kupumzika sana, bado amelala zake ametulia kimya. Hii ni katika ofisi ya general wakati wa wataalamu. Sodo meo. Nini tena? Ambia mheshimiwa. Daiso. Mwadisa. Embo ongea maelezo ambayo anaeleweka mheshimiwa nini? Haya, ni kwamba mwanae amekuja kumuona. Inabidi mtaalamu akae. Babae. Nadhani ndio muda pekee baba wa kufanya kazi ya kufuatilia mwenendo wa Shifo na watu wake. Nini ambacho kinakufanya useme hivyo? Ambia baba mimi ninakuwa na wasiwasi. Naona kama mambo yaendi vile tunavyotaka. Haya. Yule mtaalamu ambaye alichomoka katika kile kikosi akaja huko kuonana na huyu mzee. Huyu mzee ni mtu mmoja wa siri sana. Huyu mzee anamuita Duang. Huyu Duang ni mzee ambaye huwapaga watu parangulo wa silaha pia. Umeona? Sasa huyu Duang anajuana na huyu mtaalamu. Je, mtaalamu ni mwanae Duang? Mimi sijajua. Haya, huko kwa general. Ameshaambiwa kuna walakini. Ni shamto hao jiu shinta. Ambia ondoa wasiwasi. Hakikisha unaimarisha ulinzi. Zamishi shifu. Ulinzi ukiwa imara, hata shifu akiingia katika eneo hili tutamkamata. Lakini ulinzi ukiwa wa kipuuzi, itakuwa ni ngumu kumdhibiti. Ambia baba yeye. Shifu huyo wa yote. Mimi na uhakika tu shifu tutamkamata. Wakati wote. Salamu na uhakika kumkamata Shifo, lakini Shifo ameshaingia hapa na ameshafanya yake na anazidi kufanya yake. Na bado mpaka sasa hawajamuona. Ghafla anakutana na mama yake na mtaalamu. Cha! Chapu ikadaa kwa hiyo. Yaani ingeanguka ingekuwa ni balaa lingine. Chap! Mtaalamu akazima. Mama akimuonaga mtaalamu Shifo, anaona kama amemuona mume wake. Yaani huyu ni mtoto wake, utaka uamini. Haraka haraka wakajibanza. Wakati huo mna teknolojia ya mataa makali, walinzi wanaonekana wa wanajeshi wanapita pita zao na chemli. Sioko katika kambi yao, hamna tabu. Lakini leo kuna uvamizi hapa wa kina Shifo. Mama ambaye alikuwa ameshikwa akamwambia njoeni, akawaingiza katika chumba chake. Haya, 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 jificheni hapo. Mama anawaficha. Utaka uamini, amesikia kuna kitu kinakuja. Haraka haraka amewaficha. Mara anaingia General Chang Juang. General anaingia katika chumba, naye amepata hisia kama kuna kitu ambacho kinatendeka katika maeneo ya kwake. Unajua kwako ni kwako. Mama akaendelea kupiga zake magoti akuielekea miungu yake. Endelea kufanya ibada. Mtaalamu anamwambia hamna kitu ambacho umesikia. Mama anasema hamna kitu ambacho nimesikia wala nimeona. Lakini kuna kitu ambacho amesikia na ameona. Si amekutana na wale vijana Shifu pamoja na binti. Alafu sasa wote ni watoto wake. Lakini ndio hivyo, binti anasema yeye
sio ndugu yake na Shifo. Na yeye anaitwa Jinya, ndo maana ameshaolewa na Mtala. Haya. Salamu yuko na mashine yake ya kazi, akajiandaa akaishika vizuri. Kasikia kishindo cha mtu kuingia ndani. Kweli general anajiongea ndani. Sogelea mwana mama. Karibu kabisa. Haya. General akawa anafikiria kuna nini ambacho mama anaficha. Watachiupusa. Mama anasema naomba uniache mwenyewe. Pusa. Niko katika maombi. Niyo chido. Aambia kwani na mimi siwezi kaomba. Usane. Pamoja nawe. Huisi kumto. Niko tunataka nijue kuna nini ambacho kinatendeka. Mwana mama bado anaonekana ni mkimya, lakini general kuna kitu ameshuku. Chuchuga. Au ameishi. Yeye anataka kumnyanyua mama kidogo azungumze hata upande wa nje. Lakini mama anatetemeka. Sikuna siri yake hapo upande wa ndani. Mama anasisitiza niache, bado niko katika maombi. Huku atala wameficho chini ya meza. Na kama general akisogelea hiyo meza tu akitaka. Ghafla general akashika hiyo hiyo tasbihi ya mama hiyo ya kimambo mambo, ikakatika ikatawanyika hizo hizo doti doti ambazo alikuwa ameziweka hapo, ni kama vishanga fulani vivi kubwa. Haya, asa imetawanyika hapo chini, na maana kwamba kuna kuokota. General ataka kuokota. Hey! Mama akamwambia acha acha acha. Acha mshani aribia mapo ipada. Toka. Hey, mama ni kizaza. Yote amefanya tu ili kusudi general atoke nje. La sivyo baba, general angeokota hapa ingekuwa ni mambo mengine. Unaona? Pale ambapo alikuwa anataka kuokota kulikuwa kuna wataalam. Haisema. Nimeleta kashima. Ha, mama anawaambia nini ambacho kimewaleta huko? Mbona mnahangaika usiku huu? Mtala wambia kuna watu wetu ambao tunawahitaji. Hebu naomba tueleze. Kuna wafungwa wako hapa wamefichwa. Ambao wamefichwa upande wa chini katika hili jengo. Na sio upande huu hapa ambao umekuja. Njoo nikuonyeshe. Haraka. Mama anataka awasaidie wafanikishe ile ambalo limewaleta hapa. Haya, hii nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 41. Ya 42 inafuata baba. Alright. Nafasi ya 41 inaishia hapa mpenzi mtazamaji. Inayofuata ni nafasi ya 42. Ndani ya kigongo kinaitwa The Last Warrior. Tunataka tushuhudie kama kuna ukombozi utatendeka juu ya wale ambao wameshikiliwa ndani ofisi au katika makao makuu ya jeshi pamoja na general ambapo wanapoishi. Je, watafanikiwa kuwaokoa wenzao? Na mama yuko tayari kuwasaidia mke wake na general, kwa kuwa mtaalamu ambaye ni Shifoni mwanaye, japokuwa hajamwambia. Haya, na kusii usikose nafasi ya 42 na kuendelea. Top man selector singano DJ Mtoto Boka. Sina la ziada kwa sasa. Bye bye.